kuithibitisha hiyo. Alisema katika kura Rasul Ramadhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa tayari kuadhibu umma wako ili hali leo kuna amani. Wama kana Allah liyuadhibahum wa anta fihim, wama kana Allah liyuadhibahum wa hum yastaghfirun. Kuonyesha aina ya dhikri iliyotajwa miongoni mwa adhari ya adhari za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa dhikri zake zilizofaa kwamba hatuangamize umma. Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa umma huo utadumu na istiqama. Na hapa Abu Huraira radhiallahu anhu akasema, kana lana amanan, tulikuwa sisi na amani za aina mbili. Ya kwanza akasema, wujuduhu nabii sallallahu alayhi wasallam fina, kwamba hakuna balaa au maangamizi yatakayoshuka kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam tunaye hai. Fadhahaba ahaduhuma wa baqiya al-akhar, amali ya kwanza ikaondoka ikabakia nyingine. Fadhahaba an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam wa baqiya al-istighfar, akaondoka mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah akamchukua ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Amali hii kama imeondoka, lakini ikabakia moja itakayodumu mpaka siku ya Kiyama, nayo ni istighfar, wakidumu umma kuleta sifara kwa wingi, Allah subhanahu wa ta'ala lan yu'adhibahum, Allah hakuwaangamiza kwa lolote katika ardhi. Hili ni miongoni mwa faida ya dhikri, kwamba Allah hakuteremsha maangamizi. Na kwa ya dhikri hiyo ni mwanzo wa Allah kuidhinisha dhikri hiyo. Wanapofanya dhikri ni wafanya